ikiwa ni bunge president ama ghetto president, iko kitu lazima tuseme ambayo imenikasirisha leo. Although nashukuru Mungu kwa wale waliniombea nitoke, but iko kitu lazima niseme kuhusu yale nimeona. Katika Azimio tuko players tofauti na tunacheza role tofauti, lakini tunaona ni kama atutreatiwi equal. Na mimi nauliza kama mimi na wengine wanataka kunitreat hivyo. Sasa wale wako huko chini ambao naongoza watatreatiwa aje? Iko kitu nimekuja kurealize ya kwamba Kenya hii iko tribe mbili ambayo inapiganyanga revolution ama inapiganyanga haki, lakini impact yao ionekani. Iko wale wanaonekana ni kama wako na damu na wengine wako na maji. Hiyo tribe ya kwanza ni Wajaluo. Tribe ya pili ni vijana wa ghetto na wamama wetu na wasichana wetu. Kwa nini nasema hivi? Juzi nilishikwa. Kabla nishikwe, kwa kijana alikuwa ameshikwa anaitwa Kimbikimbi na vijana wa Jakaranda. Hakuna mtu yote aliongea juu yao. Mimi leo jana nikishikwa, wengine wanasema nimejishika, wengine wanasema nimenini, mambo mingi. Na bembeleza kutolewa. Na unapata eti juzi Maina Jenga anaenda kunini, si mbaya kwa principles kuenda, lakini unapata Maina Jenga ameshikwa eti hao watu wote wanampeleka DCI hiyo. Ile siku sisi tumeshikwa watu wote wameenda Nakuru. Mimi nauliza jamani, kwani sisi kwa hii Azimio ama kwa hii nini, sisi sio watu wengine ndio watu? Ama jina zetu aina nini fulani? Jina yangu ni Onyango ama ni Okelo? My friend, hii kitu inafanyika, lazima watu watritiwe equally. Unaona? Na hii bunge ambao sasa hivi mnadharau ndio walichanza hii safari, kama hao watu wengine ambao mnaona ni wa muhimu sana walikuwa kwa manyumba. Mimi kitu ni fresh na nasema ya kwamba kama muta change hii mambo yenu, mimi hii kitu inibambi. Mambo ya mwisho, juzi President Uhuru Kenyatta amesema anataka kumit na kijana anaitwa Gaucho. Ingekuwa ni Raila Odinga ametangaza hiyo kitu anataka kumit na kijana anaitwa Njoroge, sasa ingeshapelekewa Karen, angeshakutana na yeye na angeshampea hata hiyo lunch. Lakini jina yangu inaanza na Okoth, inakuwa ni shida kupelekwa, kwani sisi si watu? Na hiyo ndio maana hata musicians wetu, Emma Jalama akitoa wimbo mzuri ama Prince Jinda ikitoa wimbo mzuri ambaye ameimba mambo ya chama, unapata yeye anafichwa. Lakini mtu akiongea mambo ya ameimba wimbo kutoka Mount Kenya, unapata yeye anawekwa kila mali na analipwa vizuri. Hii kitu lazima iishe, kila mtu anafaa mchukue equal, or else itakuwa ni ngumu sisi vijana wa nini na wanabunge kuparticipate kwa hizi vitu. Asante na Mungu awabariki.